Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya faida zitakazopatikana baada ya kuanza kutumika kwa mfumo huu ni pamoja na kupunguza mianya ya rushwa. Moja ya sababu ya rushwa ni uwepo wa wazabuni ambao hawana vigezo. Mfumo uliopo sasa unatoa mwanya kwa wazabuni kushawishi maamuzi ya vyombo husika kwa kama vile vitengo vya manunuzi, bodi za zabuni na maafisa masuhuli. Mfumo wa NeST utapunguza uwezekano wa wazabuni kurubuni taasisi za umma ili wapitishwe kuomba kazi. Naomba nitoe rai kwa Watanzania wote, hasa wazabuni, kupokea mfumo huu utakaoleta mageuzi makubwa katika ununuzi wa umma nchini, kwa kwanza kujisajili kwa mfumo katika mfumo ili kuondoa usumbufu pale mfumo utakapoanza kutumika kwa taasisi nunuzi zote. Mwenyekiti wetu wa bodi amesema na tunaanza na taasisi 101 kwa sababu hizo tayari zimeshapata mafunzo. Kati ya taasisi 864 tulizonazo na hizo nyingine itaendelea kufundishwa ili ifikapo tarehe 30 Septemba tuwe tumekamilisha taasisi zote.